siku ya leo kwanza tumekuja kuenzi wale wazee wa mwanzo walianza kupigania uhuru wa Kenya. Ikifika mwaka 90 kulikuwa na wale wazee kuongozwa na Raila, Jaramogi Odinga, Matiba, Obia, wakati walikuwa wanasema Kenya inatakana sasa kuwe na vyama vingi. Wakati walipoitisha mkutano wa 77 pale Kampunji, viongozi wengine siku tatu kabla ya tarehe 7/7/1990 walikamatwa. Rubia na viongozi wengine wale mashujaa wakasema mkutano huo lazima utaendelea ili watu waweze kuwe na vyama vingi hapa Kenya. Mkutano ulipofanyika pale, wakati wa serikali ya Moi ilituma watu wauawe sana. Watu wakakufa wengi sana. Ndio maana hii siku ya 77 imefanyika. Pia nataka kusema hivi. Wakati watu waliuawa wengi, ilikuwa kila mwaka tuna waenzi wale walikufa. Na tuna kila baada ya kila mwaka tarehe 7/7 bado watu wanauliwa. Mwaka jana pia tuliona hapa Kenya tulikuwa na maandamano high cost of living. Watu wakakufa zaidi ya 70 Nairobi na Mombasa. Mwaka huu pia katika harakati kama hizo hizo za kusema finance bill 2024 itupwe chini, pia tumeona watu wamekufa. Tunashukuru sana vile wale vijana ambao wanaitwa Gen Z wametuongoza, lakini lazima tusisahau kuwa walipata platform kwa viongozi wale walianza mwanzo kutoa section 2A katiba mpya, you know, tupate vyama vingi. Wakakuja watu wakapigana, wengine wakakufa, tukapata katiba mpya. Vile vile tukapata msukumo na mafunzo. Ndio Gen Z mwaka huu wametoka mbele sana, na tunawashukuru na tunasema hivi, hatutawasahau tena. Yale waliyofanya ndio ni makubwa sana, lakini platform ilipewa na wazee wetu. Kwa hivyo wale wazee pia lazima tuwaheshimu sana, na mwaka huu vile wamejoin hands maanisha kuwa kuna mwamko mpya kwa vijana. The same mistakes, the kind of life our parents have been living, they have to sell parts of land, they have to break because let's go to the Arabic countries to work. So we are not happy about that. So we just want to make sure, like, the change that we want to bring as the gender of the millennials is that by the time you sit down and want to go for the MP seat, for the MCA seat, you have to think twice. Do I really want to do this? Is it about my country? Is it about my people? Do not go in there for your comfort, no. So like, we promise like you people, we will try our best. We'll put people on toes.